hasa eneo hilo la Nyamira. Na Lulu na Jeff, tupo katika kaunti nambari 046 ama 046 kaunti ya Nyamira, ambapo hapa tumefika tayari kutangamana na wakazi wa kaunti hii. Watuambie tu wao kama wenyeji, ni siku ama ni mwaka moja tangu serikali ya Kenya Kwanza kuchukua usukani katika uongozi wa taifa. Ningependa tu kusikia maoni yao ni yapi mpaka sasa. Tutaanza na huyu bwana hapa. Hebu tuambie unaitwa nani, alafu mwaka moja baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuchukua usukani, maoni yako ni yapi? Kwa majina naitwa Geoffrey Onyanja kutoka stage ya Nyamira Umoja stage. Kutoka Nyamira Umoja stage. Sasa kitu ya kwanza nilikuwa nauliza president wetu, kuna mambo ya pikipiki zile zimekuja ya stima. Sasa shida moja ni sisi tumeshachukua bodaboda zingine hizi saloni zile zilikuwa za kwanza zinatumika mafuta. Na saa hii hatujamaliza hiyo loan. Sasa hatujamaliza hiyo loan na ametuambia anatuletea zingine. Hizi zingine tutachukua wapi? Tutaenda kutupa wapi? Tuambie maoni yako kuhusu jinsi serikali imekuwa kwa mwaka moja umepita. Kwa hii serikali kuanzia hii vile ilianza ni kama sasa hii ni kilio tu yenye iko Kenya hii. Ni tunaendelea kulia tu kwa sababu kila kitu sasa hii imepanda. Ukiangalia mambo ya mafuta imepanda, ndio hiyo. Mambo ya chakula imepanda. Hakuna kitu yenye imetusaidia. Sasa hii ni kilio tu. Wakenya wanaendelea kulalamika tu mambo ya chakula. Hakuna, tukisikia mbolea iko lakini hatujaiona hiyo mbolea. Tunasikia tu machina mbolea imekuja. Asante. Maoni yake huyo. Hebu tuambie wewe kwa mtazamo wako, mwaka moja serikali imefanya vipi? Asante sana Mr. Crispin. Kwa majina mimi naitwa Geoffrey Nyasani, mimi ni mkaaji hapa Nyamira. Serikali iko sawa. Ni mwaka mmoja imepita tangu ingie serikalini. Serikali ndio hiyo inaendelea kupanga serikali, maandamano, sufuria kwa kijwa, hata ichakaa kwa ofisi ipange maneno yake mzuri. Ukiangalia vizuri, Asara Fund imekuja, mwenye aliomba Asara Fund ameweka biashara yake, imemsaidia. Affordable houses ziko hapa. Kama hapa Nyamira tumeletewa hizi affordable house hapa Sironga. Zinaendelea kujengwa. Vijana wanaendelea kufanya nini hapo? Wanaendelea kupata kila kitu. Serikali iko sawa. Ipewe muda. Serikali labda iweze kufanya bora zaidi. Serikali ipewe muda. Ikipewa muda itapanga maneno yake. Asante. Haya. Kwa majina naitwa Alfayo Charo, mkazi wa Nyamira. Mwaka moja baada ya hii serikali kuchukua uongozi, yale ambayo tumeona ni maisha imekuwa ngumu zaidi. Kwanza tukianza na cost of energy, stima imekuwa juu sana na mafuta pia imekuwa juu. Mafuta ni 195, 194. Mafuta ndio inatumika katika uchukuzi. Hiyo inamaanisha kila bidhaa itaenda juu. Na hiyo imefanya maisha imekuwa ngumu zaidi. Pia tumeona wakiintroduce new taxes kama ile ya housing, pia kuna ile ya NSSF pia wameongeza. Imefanya maisha ikawa si kama vile ilivyokuwa mwaka uliopita. Na pia tumeona employment, hawajashughulikia maneno ya employment ya youth. Wanasema tu hustler fund, lakini hawajashughulikia vizuri maneno ya employment ya youth. So ningeomba hii serikali mafuta wapunguze na stima wapunguze, cost of living iende chini, because hizi ndio zinafanya cost push inflation. Asante. Asante sana. Wote tupate maoni zaidi. Kwa majina naitwa James Nyakangi Jemo. Mimi ndio kiongozi wa wafanyabiashara kaunti ya Nyamira. Nataka kusema kwamba tunashukuru serikali kwa saa hii kwa kutuletea tu amani, kwa kukubali bipartisan talks ambazo zinaendelea. Ile mambo ya mgomo na vita ambayo ilikuwa inatusumbua kama sisi wafanyabiashara, ndio naona imeisha na tunajipigania kwa biashara. Kwa hiyo upande nataka kushukuru serikali na kuambia waende waelewane na opposition ili tuendelee kuwa na amani, tufanye kazi. Lakini kwa zile ahadi zote walitoa, ahadi ya bottom up kusaidia watu wa boda, mama mboga, sisi wafanyabiashara, upande hiyo naona kama serikali haijafanya chochote, kwa sababu mpaka saa hii tax ziliongeza, nyumba za wenyewe landlords waliongeza hiyo tax, kila kitu imekuwa bei kali, maleseni ziko mingi, na sasa sisi wananchi tunasumbuka sana. Asante sana. Na tunaye pia mama hapa, tutampea fursa pia na yeye pia aseme labda maoni yake mwaka moja baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuchukua usukani. Maoni yako ni yapi? Thank you Crispin. Mimi naitwa Edina Misati kutoka Nyamira County. Mimi ningependa kuongelea mambo ya corruption. Corruption iko juu sana
naomba Mheshimiwa William Ruto angalia mambo ya corruption ya diri nayo. Kwanza hata kama ni maskini ama ni mwenye tuseme ni tajiri, akienda kama ni kwa ofisi kushughulikiwa, at least apate services kama mwananchi kawaida. Kitu kingine yenye ningeongelea ni mambo ya shule. Watoto wanafukuzwa kila time. Alafu mambo ya industrial park, tunamshukuru William Ruto, but kitu kingine mambo ya affordable houses ningependa aiweke kando kiasi, at least watoto kama wa CPC grade 7 na wana classes, angalie kwanza, achenge mashule, watoto wasome ndio aone mambo ya affordable houses. Kitu kingine, wana biashara, hata kama wanafanya biashara hawapati faida kwa sababu uchumi imekuwa mbaya, vitu zimeongeza kutoka rocho, chumvi na kila kitu, na stima inaenda kila time saa 1 mpaka saa 3. Watoto watasoma aje? Angalia mambo kama haya. Nyamira pia tunafahamu kwamba ni kaunti ambayo inajulikana kwa masuala ya kilimo. Tumeona serikali imesema kwamba imetoa ama imepunguza bei ya mbolea kutoka shilingi 7,500 hadi shilingi 2,500. Nyinyi kama wakazi wa kulima wa kaunti ya Nyamira, maoni yenu ni yapi, na labda serikali imefanya kivipi mwaka mmoja uliopita? Asante sana Crispin. Kwa majina naitwa Tiberius. Mimi ni mfanyakazi wa kaunti ya Nyamira. Kwa mwaka huu mmoja ambao Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza imekuwa uongozini, ile jambo tu alilolifanya jema ni lile jambo alilofanya siku ya kwanza akiwa ofisini, ambapo alikubali uamuzi wa Judicial Service Commission, akawaapisha majaji ambao mwanzilishi wake ama mtangulizi wake alikuwa amekataa kuapisha. Tokea huo wakati hamna jambo lolote ambalo unaweza kuipongeza hii serikali. Kwanza ni serikali iliyokuja na chini ya mwaka mmoja maafisa wa polisi wameua Wakenya wengi zaidi, na ikawa aibu zaidi wakati IG wa polisi anasimama na kusema kwamba wanachama cha upinzani wameenda katika vyumba vya kuhifadhi maiti, wakachukua maiti wakakuja kuparade. Jambo la mbolea, ndio amesema amepunguza mbolea. Iko wapi? Amepunguza mbolea, inapeanwa kulingana na misimamo ya kisiasa. Mheshimiwa mbunge wa South Mugirango Silvano Sosoro alisema kwamba alimkataza waziri wa kilimo asiweze kuleta katika maeneo ambayo wabunge wanaoongoza katika eneo bunge hizo ni wa muungano wa Azimio. Asante sana. Naam, ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Nyamira, wakiwa na hisia mseto tu. Wengi waliozungumza wakizungumzia tu kuhusu gharama ya juu ya maisha, wangependa tu labda serikali iweze kushughulikia swala hilo. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo kwenu tena studioni. Naam, shukrani sana.